Poa, subiri kwanza, subiri tunasafisha njia, tunasafisha. Amependeza. Baba kapata. Wewe. Kapendeza, hajapendeza. Kapendeza. Jamani ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mbona kama blaza kamleta muhindi? Kuna unaonaje? Ah, kajua kutunyosha. Ndio yeye, yeye una furaha kabisa. Nyosha blaza. Anapendeza, anapendeza. Shemu hili. Blaza, umejua kutunyosha, umejua kutunyosha blaza. Hatari, hatari. Shughuli hii yako, lakini umejitia hapo, umejibaldi kama maji. Kitu gani? Mtoto fisadi wewe. Kwani mama mdogo shida yako nini? Eh? Mbona umenikalia koni kama bubu wa shingoni? Nikukalia koni vipi? Mama mdogo, nakuomba tafadhali. Unaona umekuja na chokochoko za pweza kama za mchokoa pweza. Sikiliza ni kwa mama mdogo. Mimi nimetulia tuli, sina maneno. Kama umekuja na lazi, unaamua kunipa hiyo lazi, nipe nipate. Shughuli yako ipo humu ndani. Na ndo kwanza mimi natoka huko kijijini na bia harusi, nakuja naye hapa na bwana harusi, sikakaa kwa yule. Kicho kutuliza hapo kitu gani? Kama umezamilia kunipa lazi, umezamilia kunipa lazi, na utaipata nakwambia. Kidawa. Wewe kidawa? Kidawa. Wewe kidawa? Eh. Kidawa nini? Si nasherehekea harusi yenu, kidawa na kuhusu nini? Kwani tumepata nini? Nzuri. Katulia. Ndio baza. Ongea kaka. Na kachagua kitu kompa. Hatari. Hatari. Ila baba. Asante mama. Ngoja mfunue paka size, mfunue kwanza. Tulia, brother. Wewe. Karibu mwanangu. Ndio. Yeah. Shemeji. Karibu. Mbona shemeji? Karibu sana kwenye familia mpya. Yaani asante sana. Nimefurahi kuwa hapa. Karibu ndugu yangu. Yaani mama ba ingekuwa mimi kama saizi yani. Nipatanga mwana kutanga basi. Nipatanga mwana kutanga basi. Wewe. Nyamaza kidao, usilie mpenzi wangu. Acha kulia kidao wangu, sawa? Kila kitu kitakaa sawa. Mimi mwenye hata sijapenda kidao, yani sijapenda hata kidogo. Kwanza ile jambo, yani mimi wala hata kidogo, hata shobo nalo sikuwa nalo. Shimami. Ina maana ndoto zangu na nyende ndo zimeishia hapa. Eh? Unajua kabisa jinsi gani nilivyokuwa nampenda kaka yako. Na wewe ulinihakikishia kabisa kwamba mimi nitakuwa naye. Kidao mpenzi. Dereva wa haya mambo yote ni mama. Na kuahidi, yani mimi siji chochote. Na midhali mimi nipo mundani, na kuahidi kidao mambo yatakaa sana. Nitamkomesha. Unajua mimi mwendazimu. Umundani nyumba ataiona chungu. Kwanza umeliona jana mke lenyewe. Hata aliendaye na Nyande hata kidogo, wewe ndio ulikuwa unaendana naye. Jana mke refu hilo lina Nyande huyo hapa. Kwa hiyo jamani, namheshimu. Mimi niliacha kila kitu kwa ajili ya kaka yako. Nilipambana kila kitu. Lakini angalia leo ninachotendewa. Na kuahidi kitu kidogo. Mimi ndo Chimami, nipo humu ndani. Kama mimi ndo nilikupenda wewe. Na dalili zote ulimuonyesha. Yule mtu mzima amekosa kuelewa. Niache kazi. Utafanya kitu gani? Utafanya kitu gani hali tayari kama mke anaye? Wifi ndo huyo unaenda, utafanya nini Chimami? Wewe nisikilize mimi. Kidaa mimi mwenda azimu nipo mundani, wewe subiri. Mwenye ataona nyumba chungu ataomba kuondoka. Nenda nyumbani kidaa. Pole, unalia nini kidawa? Hem tulia basi, eh? Acha kulia. Nenda nyumbani,
kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Niamini. Nenda nyumbani basi jamani, acha kulia. Ai my wee. Hebu twanga basi. Nani nina furaha leo. Karibu dada. Asante. Mwanangu amenileta mjini huku jamani. Asante sana mama. Karibu ongela dada. Asante sana. Mdomo watu. Sasa jamani, mimi naomba ruhusa nipate kwenda. Usije ukamfuja tena mwali wewe. Hata afujiki wakafika. Eh? Kafika atazidi kunawili tu. Ongela baba wilika. Kisu hicho. Haya. Karibuni jamani. Haya. Karibu. Haya mama, karibu sana kwetu. Haya. Karibu yetu Mwanza, kwa mabatini pale. Haya, sawa. Karibu tukuja mwaka mwingine. Haya, karibu uje kula sato. Sangara unakimbilia. Uje kula na matogoro. Yaani wetu wote. Nzuri. Metulia, unaonaje bwana? Ha? Yaani ana melemeta hatari. Kapanda pipa. Unajua pipa? Kulikuwa na mwenzetu unapita unalia njiani. Na nyumbani sija kuona ulikuwa? Yeye ni Zubeda, kitendo alichonifanyia Nyande. Sitokuja kumsamehe maisha yangu yote. Halo. Hayo yote niliyajua. Nyande hawezi kukuoa wewe, binti fukara. Mwenzio kasoma ujue. Tofautisha. Yaani wewe akuoe wewe fukara, maskini. Sasa nikwambie kitu. Huyo Nyande amechelewa kidogo tu. Umeona? Hichi chuma. Yaani ilibidi awe na mimi, sio wewe. Unaniona mtoto nang'aa eh? Watu tunamaliza makopo ya losheni, tuna ngozi za kudownload mtaani tunatamba nazo. Na shangaa wewe umebaki tu unajifitisha afu yani uje kuolewa wewe. Mimi nimefurahi sana. Tena mguuni kwa nakuja huko huko, nje kuona unavoumbuka shoga yangu. Yaani Zubeda sikutarajia. Yaani una roho mbaya. Utafiki sio ndugu yangu. Wakati ndo utakao kae hapa unifariji. Nikae chini nini mama, unaonekana tu hali yako, uwezo kaolewa na msomi. Wewe uwezo kaolewa na msomi. Mimi tu najichubua na maliza vikopo na sijaolewa bado. Utaolewa wewe. Kwenda huko. Wewe mamdogo. Mm-hmm. Kituko gani kile uchotuletea? Kituko ile biharusi ndio kituko le. Ndio nishatoka naye huko kijijini, nimeenda kumolea mke yule. Mtoto mwenye maadili yake. Wewe unaona pale ndio umemweza, umemweza Nyande, si ndio? Kwa umetoka mguu mosi mguu pili mpaka kijijini kwenda kuleta kituko kama kile. Ndio mkeo kashakuwa yule. Nyande ana mwanamke aliyeendana. Ana mwanamke ambaye wakitembea wanafanana. Unajua ndege walukao huaga wanafanana. Sasa yule na Nyande mbona tofauti mamdogo? Hiyo mipaka shuma ya mji huu ndio nimeikataa, ndio maana kaenda naye kijijini mwanangu. Kwenda kumtafutia mke yule. Mtoto aliofunzwa akafunzika. Au mamdogo wewe upeni maendeleo ya kakaangu. Sababu unakuona kabisa yani kama vile unataka mika kakaangu yani mdogo wangu mimi yani aende tu akachukue jamke likae humu la juu chochote lika. Yani wewe ndio unavotaka inaelekewe maendeleo ya ndugu yangu wewe uyapeni, ndio maana ukamletea yule mwanamke. Hey, mipaka shume ya mji huu. Sio kweli. Tukashaolewa yule. Sawa. Na tutaona kama atakao. Sawa. Mwana dada. Aisee, kwanza karibuni sana nyumbani. Mpenzi wangu karibu sana. Jisikie huru. Hii ni nyumba yako, kuwa na amani muda wote kipenzi changu. Sawa? Chimama. Karibie tu na nyinyi jamani Mwanza. Karibuni. Asante. Sasa. Ndio ngemera. Na kwa sababu ya kuja huko chini. Yo chabuma. Tutulangia tumeo. Hivi ni miwaya au nimechelewa? Maana sielewi hapa. Au kikao cha familia hichi?
Maana sio kwa cha familia nimeingilia. Mtoto mzuri. Yaani mtoto anawaka. Ongera. Chako belemeta. Chakutulia. Tali. Hii inaonekana masafa. Nimemtoa Mwanza huyo. Watoto wazuri wote hawatokagi mtaani. Ah, ongera sana. Sasa mama. Naomba kidogo niwe. Nimpeleke mta mke wangu. Akapumzike. Kwanza. Haya baba. Akapumzikeni kwanza. Mtoto mzuri huyo kabisa. Eh, wewe ndo nani? Shem ndo hapa shem. Ha jamani. Work it out. Hivi wewe mtoto mbaya sana wewe. Kitu gani ulichonifanyia kule kwenye ile shule ya watu? Alafu kumbuka jirani ni ndugu. Wewe ukunda kuniaibisha kule kimbia kimbia kama chizi. Na kuchukia wewe mwanamke. Na kuchukia kuliko neno lenyewe na kuchukia. Hivi uone sasa kwa mamangu mzazi kweli? Eh? Hivi wewe kidao, una akili kichwani mwako wewe? Mimi ni mama yako leo unanichukia. Nani utakayempenda? Eh? Unaweza ukaniambia mama yako mzazi ni nani? Unakaa kabisa unafurahia maumivu yangu mimi. Aya, unaniambia nifurahie. Nafurahia nini pale mimi? Naenda kufurahi nini pale? Eh? Ile si shughuli ya ndugu yetu. Jirani ni ndugu, ulishindwa kushereheka, kufurahi, kumtia moyo mwenzetu. Na siku ikifika kwetu na sisi tujasherekewe, wewe mpumbavu wewe. Ndio ulikuwa unajua kila kitu wewe. Wewe ndio umepanga yote haya. Mwanaume mbaya mimi niko nampenda kwa moyo wangu na ameenda kuoa mwanamke mwingine. Alafu unaniambia ni fly. Na fly nini mama? Na fly nini? Enda. Haya nikuulize. Lini ulioniambia kama huyo mwanamume unampenda huyo nyanda? Uliniambia? Mimi ni kupuke kulupuke tu kama mfalme ndozi, si ndio? Alafu kumbuka mimi sio shoga yako, mimi ni mzazi wako. Uliniambia kama yule bwana unampenda? Na kama ungekuwa unampenda hata mimi nisingeenda kushobokea shughuli ambayo wewe mwanangu umepoteza muda wako. Alafu usiponipenda mimi unategemea unampenda nani mwingine? Eh? Una mama mwingine wa kumpenda wewe? Sasa nikiwa napitia hali zangu naomba uniache. Chaumbe au umpe maji ya bakuli, akinywa kishiba simulie vizuri. Ah tena. Eh, jua ndo lishakuchwa tena, ufanye uondoke. So hito ukaitika. Yaani mimi kwangu jua bado alijanichoya na hapa mazali hujanileta wewe, itaondoka mwenyewe kwa mipango yangu. Yaani makasiriko kibao, mimi ndo mwenye ndugu yangu na mbona nafurahi wewe nini? Kinyongo tu. Mama miacha niende. Dada. Naomba tu unipeleke uwani. Haya tena. Watu ndo kwanza wamefika. Hata kula hawajala wanataka kwenda kunya. Haya, wakishakula. Ah mama kwa heri mwanangu. Mtu mgeni ndo kwanza kafika anaenda chooni kala nini? Eh? Mama. Mama. Vipi tena una mawazo leo siku ya furaha jamani? Mama nikwambie, yani ndo nimetoka huko kwenye sherehe. Bwana eh, nyanda anajua kuchamua. Mtoto mweupe, ana hata doa. Sasa kuongea kwake, anaongea kwa vituo, mtoto unamuelewa. Sio sisi tunalopoka lopoka? Yani kama gari ile ni namba hii. Mtoto mzuri, mtoto mweupe. Ah, yani nimejisikia raha. Yani watu wanajua kuchagua duniani hapa. Yani mtaani hapa hakuna kumfananisha na mwanamke alomoa nyanda. Mama, mbona una huzuni na wewe? Haya basi pole mwenzetu kwa safari. Maana vizuri vinatokaga mbali, havitoki mtaani. Naona una furaha mwenyewe kuliko hata wahusika wenyewe wa shughuli. Uona vona hapa kuna kitu ambacho cha kufanya mimi niwe na majonzi. Wewe uone kitu kizuri. Sasa unakuja kutuletea hizo habari. Hapa ndo kwa familia ya Nyande au kuna ukoo wake hapa? Mimi ni jirani wa Nyande. Unasemaje? Sasa wewe jirani mwema, utakiwa upite uko na kibango au speaker kama mua anavyofanya.
pita kutangaza huko Nyande kaoa, Nyande kaoa, lakini sio kuja hapa kutusumbua. Unatutapikia tapikia tu hata tukuelewi. Umekuta watu wametulia na mambo yao, hatuna stress, tumekaa na laa zetu, unakuja unaanza kujinadi. Unajinadi kitu gani? Stare kwenye nyumba hii. Wewe una stare bwana. Na kuhusu swala la kutangaza ishule, haina haja ya kutangaza sana. Watu wote wanajua. Ila mimi narudia tu kwa watu ambao bado hawajasikia vizuri. Upo? Kuna watu hawajaenda. Mtoto mzuri. Ah. Anajua kuchagua Nyande. Ah, tumesikia kuna lingine? Hakuna lingine, ila ndio umechunga mama. Mwezio ndo kashaolewa kashaekwa ndani. Wewe utabaki hapa hapa. Si eti mama eh? Mfundishe mwanao. Unamshirikisha ili iwe nini? Ili iwe nini? Kwa nini unatakaje mwanamchangaji? Nataka wewe. Ah, poa tu. Haina shida, unasemaje? Nasemaje? Yaani mimi nakwambia. Abona huyu mtu. Tuna mwambia mtu wako, mwambie mtu wako. Yaani ndio usijikute wewe kubaka. Wewe, wewe mkubwa kwako. Njoo wewe hapo. Mama naomba niache. Wewe vipi? Asili zako simalizie mimi. Wewe uweze kuolewa na msami. Kubaka wewe. Tuna kwenda huko unasemaje? Kukuta kubwa wewe. Afu ndakulukia kichwa wewe mama. Kiona nikwambie. Ngoja niende huko. Yaani muende wapi? Wapi? Jinga nini wewe? Bione kwanza. Ndio maana anenepi kwa roho ya kichawi. Uchawi umekuja. Ndio wapi ya kwa kulisisha uchawi kwa wewe.